tazama goli la kwanza la Yanga. Ni goli zuri sana ambalo limeweza kufungwa na wachezaji mahili ambao wameweza kushirikiana na kuweza kulifikisha hilo goli hapo mbele yako, mbele ya screen yako. Cha msingi nakuomba uendelee kusubscribe, like, share na comment ili uendelee kupata challenge na posti zote ambazo tunaweza kutupia kwenye channel yetu ya Zinazo Trend TV. Utakuwa umetisha sana. Tunafanya kazi kubwa kwa ajili ya kuwafikishia huduma ya magoli ambayo yanaweza kutokea hapa uwanja wa Azam Complex.